Mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Bassila Mwanukuzi leo amefanya ziara katika kijiji cha Gombero kilichopo kata ya Makumba, wilayani Korogwe mkoani Tanga. Lengo ikiwa ni kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa mradi wa maji utakao garimu zaidi ya shilingi milioni 790. Mradi huo unatarajiwa kuhudumia kata mbili ambazo ni kata ya Makumba na kata ya Kerenge. Hapo mradi huo utakapokamilika unatarajia kuhudumia wananchi zaidi ya 4000 wa kata hizo mbili. Akizungumza wakati wa kusoma taarifa ya mradi huo, injinia wa Ruasa wilayani Korogwe ndugu William Tupa amesema: Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mnamo tarehe 24 mwezi huo Agosti 2022, Ruasa kama taasisi ya serikali iliingia mkataba na kampuni inaitwa Bezaleli Construction Company Limited ya Dar es Salaam kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji Gombero na Mapangoni kwa mkataba wenye namba hizo hapo tumeziweka. Lengo la huu mradi ni kuwapatia wananchi wa hivyo vijiji viwili maji safi na salama kwenye umbali usiozidi mita 400 kutoka kwenye makazi yao. Wananchi wapatao 4128 kwa hivyo vijiji viwili vya Gombero na Mapangoni. Yaani Gombero na Mapangoni watu waliopo, labda kutokana na hii sensa mpya tunaweza tukapata data mpya, lakini kwa sensa, kwa takwimu tulizo nazo, walikuwepo watu 4128. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mradi huu utagharimu shilingi za Kitanzania milioni 790 221 na 543 kupitia mfuko wa taifa wa maji. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mfuko wa taifa wa maji, hizi ni fedha za kwetu wenyewe, ni fedha za serikali, hakuna mkono wa mfadhili hapa. Kwa hiyo wananchi wa Gombero, serikali yenu inaenda kuwekeza shilingi milioni 790. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mradi huu tunatarajia ukamilike ndani ya miezi 6. Maana yake ni kwamba ikifika mwezi wa 3 mwakani, huu mradi tunatarajia huo umekamilika. Kwa hiyo kuanzia tarehe ya leo, ndani ya siku 14, mkandarasi anatakiwa awe site, aanze kazi mara moja. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu mkandarasi mwenyewe yuko hapa na hii ni commitment tunaiweka kwa wananchi, sisi tungemuomba tu kwamba ndani ya hizo siku 14 kweli awepo site, lakini hata kama zisipofika siku 14, kwa sababu kwa mujibu wa mkataba inaruhusiwa hata leo hivi, kama yuko tayari aanze kazi. Aidha, mkuu wa wilaya ya Korogwe mheshimiwa Bassila Mwanukuzi amempongeza mbunge wa jimbo la Korogwe vijijini mheshimiwa Timotheo Mdhaba kwa kuwasemea wananchi wa kibungeni, pamoja na kumshukuru rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wananchi wake. Ninaenda kusikiliza kero. Kero nimeshaambiwa kwamba wanagombero na Mapangoni wanahitaji maji. Sasa nakujaje kusikiliza kero bila kuja na ufumbuzi? Kwa hiyo leo ni siku ya furaha kwangu kwamba nimekuja, lakini nimekuja na utatuzi. Na utatuzi huo tuna kila sababu za kumshukuru sana mheshimiwa rais wetu. Mheshimiwa rais anahudumia nchi nzima, lakini kote kipaumbele chake ni kutatua kero za wananchi kwa vitendo, hasa zile kero ambazo zinawanyima haki ya msingi wananchi wake, ikiwemo swala la maji. Lakini pia tumshukuru mheshimiwa mbunge wenu kule bungeni, ndiye anayepaza sauti na kusemea wananchi wake katika jimbo lake. Kule bungeni kila mbunge anaenda kusemea wananchi, lakini yule mbunge mwenye ushawishi mkubwa zaidi ndio anafanikiwa kwanza katika kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo tumpongeze sana mheshimiwa mbunge wetu. Anaweza sio anaonekana huku kila siku, lakini sisi hatutaki kuona sura yake, tunaifahamu. Tunataka akatusemee kule kero zetu, na ndicho anachokifanya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru kwamba ametusemea kikamilifu mpaka leo mheshimiwa rais analeta utatuzi katika kijiji cha Gombero na Mapangoni.
kama alivyotangulia kusema meneja wa maji, ambaye na mimi nichukue fursa hii kumpongeza sana kwa namna ambavyo anatumia nafasi yake kutekeleza. Ndugu zangu, hii kazi yote inahitaji ushirikiano. Mheshimiwa Rais atapambana kutafuta fedha, ataleta. Lakini kama watendaji hawatekelezi majukumu, bado wananchi watakuwa wanalilia kero ya maji. Kwa hiyo pale watendaji wanapotimiza majukumu yao, kuhakikisha kwamba wanamsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ili maji yaweze kupatikana, tuna kila sababu pia sisi viongozi kuwapongeza. Kwa hiyo sisi wote ni timu moja. Na leo mimi nimefarijika sana kwamba kwa mara ya kwanza nakuja kuonana na wananchi, lakini tunakwenda kusaini mkataba na mkandarasi ambaye tunamkabidhi site leo. Na kama meneja maji alivyosema kwamba baada ya siku 14 tunatarajia tuanze kuona mikiki hapa, maji yanaenda kupatikana. Kwa upande wake diwani wa kata hiyo ya Makumba, Mheshimiwa Idi Saidi Shebila, amempongeza mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Bassila Mwanukuzi kwa kusimamia vyema utekelezaji wa mradi huo. Siku moja nimekuja hapa nimeona cha mtemakuni na nikaambiwa usije ukaja kwenye mkutano hapa bila ajenda ya maji, kwamba inakuwa imefika kwenye, kwa sababu hadithi zilikuwa nyingi, lakini leo tunasema hayawi leo yanakwenda kuwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwanzangu diwani wa Kerenge, kukupongeza sana. Na mimi niendelee kukupongeza mheshimiwa kiongozi wetu. Jamani, niseme kweli mheshimiwa, na salamu zetu ni vizuri pia zikafika kwa rais wa nchi yetu. Kwamba mheshimiwa mkuu wa wilaya tuliye naye ni miongoni mwa kina mama wanaopambana katika maendeleo ya watu. Halali usingizi wakati wote, ukipiga simu hata kama ingekuwa saa 6 ya usiku, ukamueleza tatizo linalowasibu wananchi, atakusikiliza. Wakati mwingine tunapata watu wanafanya kazi hizi, lakini hata kwenye mpira kuna magoli ya offside. Niseme mkuu wa wilaya, hakika hili sio goli la offside. Hili kama ni goli, ni lile goli halali, tena la kombe la dunia, tena kwenye mechi ya finali. Mheshimiwa Bassila oye. Pigieni makofi mengi na vigeregere vya kutosha. Kwa upande wake diwani wa kata ya Kerenge, ambaye pia ni mnufaika wa mradi huo, Mheshimiwa Robo, alikuwa na haya ya kusema. Mama Samia oye! Ndugu zangu wana Gombero, mradi huu, hizi fedha ni fedha nyingi mno zimekuja kwetu. Sio kwamba hakuna maeneo mengine wanaohitaji maji. Yapo maeneo kadhaa wilaya hii ya Korogwe wanahitaji nini? Maji. Lakini fedha hizi zimeletwa kwenye kata mbili hizi. Kwa maana hiyo, kwanza tumshukuru mbunge wetu Timotheo Mzavu kwa kazi kubwa aliyokuwa anaifanya kutusemea kule bungeni mpaka akakubalika fedha hizi zikaelekezwa kwetu. Kwa maana hiyo, nisiwe fundi sana wa kusema, tumshukuru sana mkuu wetu wa wilaya. Si mmemwona jamani mama? Jamani, nataka niwaambie tumepata mkuu wa wilaya mwenye uchungu na watu wake wa wilaya Korogwe. Huyu mama ni mchapakazi halali. Kwa upande wao, wananchi wa kata zote mbili za Kerenge na Makumba wamemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwajali na kuwatekelezea mradi huo wa maji, kwani ilikuwa ni kilio cha muda mrefu. Tunamshukuru sisi wanagombelo ndugu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutufanyia wema huu. Huu ni wema ulioonyesha kwamba yeye pia ametujali kwa kiasi kikubwa mno. Ni miongoni mwa rais mwadilifu, uadilifu wa kuwafanyia watu wake. Ametufanyia wema katika mji huu wa Gombero kutuletea maji, lakini vile vile pia kuatua ndoa kina mama kichwani, lakini kupunguza maradhi ya matumbo. Watu hapa wengi ungewakuta hapa wanaugua ma UTI kwa ajili ya kutumia maji machafu. Kwa hiyo hivi leo pia tunashukuru kwa mradi huu ulioingizwa katika kijiji chetu na katika kata zetu mbili hizi, Gombero na Mapangoni. Ninashukuru sana kwa ujio wa
mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuja kijijini kwetu kwa ajili ya swala la maji. Ni muda mrefu sana wanawake tunateseka kuhusu maji. Tunaamka usiku kuchota maji na tunatumia maji ya mtu ambao ni machafu. Ng'ombe wanakunywa humo humo na sisi tunachota humo humo. Hivyo tunakushukuru sana mheshimiwa rais kwa swala hili jema ulilotutendea. Nikipoti kutoka hapa kijiji cha Gombero kilichopo hapa kata ya Makumba tarafa ya Magoma wilayani Korogwe mkoani Tanga, ni mimi Elsante Fundameza wa Mabasi.